Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa wanafunzi wa shule ya msingi Pendo Lenaitunyo ambao wanahitimu elimu yao ya msingi leo. Kimsingi shule hii imejengwa na shirika la Englat chini ya uongozi wako mahiri Mheshimiwa Peter Toima Kiroia. Nao kwa fadhila kabisa wamesema mgeni rasmi wa kwanza katika shule yao uwe wewe, kwa heshima kubwa ambayo uliwapunguzia kusafiri zaidi ya kilomita 20 kwenda na kurudi. Hivyo basi tunaomba kwa heshima kubwa uchukue zawadi yetu ya ua kama ishara yako ya ushindi na shukrani zetu za wazazi na uongozi wa shule kwa pamoja, tukiamini kwamba ulichokifanya ni jambo la heri ambalo linaunga juhudi za serikali ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Hivyo basi kwa heshima kubwa naomba upokee zawadi hii kwa niaba ya jumuiya nzima ya wana Lenaitunyo. Karibu sana. Kwenye mahafali kama haya tena ya kwanza ya shule ya msingi Pendo Lenaitunyo, ambako mahudhurio ni mengi na makubwa, mmekuja wote kwa sababu ni kitu mnachokipenda. Kweli ninyi wa Lenaitunyo mmenipa heshima kubwa. Wala hakukuwepo na ulazima wa ninyi katika mahafali haya ya mwanzo ya shule kunialika mimi na kuniomba niwe mgeni rasmi. Mngeweza tu kufanya uamuzi wa kumchukua mtu mwingine yeyote. Sasa kwa kuwa mmeamua mimi, basi lazima niwashukuru. Asanteni sana, mmeniheshimisha, mmenipenda, mmethamini na kutambua mchango wangu katika ujenzi wa hii shule. Asanteni sana. Imani hujenga imani. Ni kwa sababu ya imani niliyowaonyesha ndio maana hata leo na ninyi mmekuwa na imani nami. Asanteni. Tulipoanza hii shule ni Mwenyezi Mungu peke yake alikuwa anajua kwamba siku kama hii itatokea siku moja. Kwamba wamekaa miaka 7 na wamevumilia na wamemaliza. Hongereni watoto wangu. Hongereni sana. Lakini naomba niwaambie hawa kwamba ndio mwanzo. Msikubali kuacha shule. Kuna kejeli zimekuwa zinapita kwenye mitandao siku za karibuni za majirani zetu, nchi jirani, kwamba sisi wa Tanzania wala hatujasoma, au sio? Natoa wito kwa walimu, natoa rai, ombi kwa walimu katika shule zetu zote kabisa, katika mkoa, ikiwezekana katika nchi, kwamba jamani, tufanye kazi ya kuwafundisha watoto wetu kwenye shule zetu ili tukate mzizi wa fitna wa hizo kejeli ambazo tunaletewa kila wakati. Ninyi mkifanya kazi nzuri shuleni, mkawafundisha watoto, watapata elimu, watapata maarifa, watajua hizo lugha, watajua hiyo sayansi, na hakika siku moja na sisi wa Tanzania hakuna mtu ambaye atakuja kutukejeli kusema kwamba hatuna elimu. Kwa mfano, inawezekana kuna baadhi ya walimu wanapendelea kufanya shughuli zingine nje ya kufundisha. Hiyo waache. Nenda kafanya hizo shughuli zingine
baada ya saa za kazi.